Umesikia mke wangu? Mm. Inabidi ufanye mpango tupate mtoto hata mmoja mwaka huu, soma siara. Mtoto mbona mapema sana hivi? Mapema gani mke wangu? Ni sasa hivi tu yani jamani. Kwa nini muda gani mpaka hiyo mapema? Hata kama lakini mimi naona bado. Unaona kama mbona bado hajakaa sawa. Hapana. Hebu jitahidi kwanza kufikiria kutoka kipindi hicho mpaka dakika hii tuna muda gani mpaka wewe useme kwamba bado. Mimi na kungangania kitu. Afupo uko busy sana simu. Au ndo nakuchanganya wewe? Hamna, mmeongea ini hata usijali. Yaani mmoja tuna nani? Mimi naongea na wewe, wewe una chat. Hamna, huyo shoga wangu huyu kusema mambo yale ya vikoba. Si unajua kwenye vikoba kuna kuzulumiana. Ndio maneno yenu hayo bwana. Neno kidogo na kimbia kwenye kikoba. Neno kidogo kikoba. Lakini vitu vya msingi bwana unisikilize napanga nini na zungumza nini unachezea simu. Kwani uniamini? Hizi ndo dharau. Kwani uniamini? Kwa mimi nakuamini. Basi na hilo hizo dharau. Basi na tuma message ya mwisho. Situmi tena. Basi sikia. Tuma message ya mwisho. Afu tuende kuongea. Sitaki mambo mengi. Tuma message ya mwisho tuende kuongea. Hii tu ya mwisho. Mapenzi unayogezumisha kwenye simu baada ya kunisikiliza mimi mmeo? Ah, nishamaliza. Maana wewe una wivu wewe jamani. Nisio na wivu mapenzi bila wivu mke wangu kuna mapenzi? Mapenzi bado kuna mapenzi ma mtu. Mapenzi bila wivu jicho hilo mama. Mwaka ule lazima niuze hata mkuza nyumbani yake ya Mungu tembelee gari wewe. Wewe unaonekana hivi kwa chepu yako ulivyo sio kuishi sehemu kama hizi yake ya Mungu nakwambia. Shua mke wangu. Kwa nini inabidi ukae sehemu ambayo ya kueleweka? Una mambo yako na mipango yako. Baba vipi? Oh, vipi? Shwari. Dua. Dua. Dua hiyo tena dua mitoka wapi? Msoa dua dua. Kafoni yako. Aka kafoni kwa. Ah! Mbona nipige mke wangu? Eh, bwana, bwana, njomba. Tulia. Tulia. Bwana. Tena unakuwa na solo alafu kisolo mimi na. Bwana. Unatulia utulie. Wewe ndugu yangu upose sasa. Unatulia utulie. Upose sasa na kazi yako baba. Umetoa kabisa vifaa vya kazi mjomba. Kwa nini tatizo? Mama le. Wewe. Eta. Eta. Ah bwana. Mmeangu mpe. Mmeangu mpe bwana atakunikusia. Wewe mjanja wa wapi mpaka utaje? Yaani mimi mwanangu ananijua zile mwenyewe akiona mwenyewe anakimbia. Hata kama zile na kukimbia. Eh mwanangu. Unaleta ule. Unaleta ule. Nakupa. Iyo. Iyo hapo. Aka katakuwa kama erongo. Tulia wewe. Bana eh ah hii hapa ndugu yangu hii ya 100. Tutapata mwenyewe. Toa. Twende kumtakua. Sio wenyewe bana. Sitoa na wewe mwenyewe. Toa mana toa da barura da kubarura kishenzi. Unanichukulia koro nini tulia. Leta hizo hela. Hizo kakoswela wewe. Unanipa mtu mimi mtu kazi kubwa nimefanya kishenzi babangu. Kazi kubwa hela yangu tena unasema kazi kubwa tena mimi sina hela zaidi. Mimi mtu nakaa barabarani nasema tu kali yako buza. Napewa 200 afu mimi unanipela kishenzi kishenzi nipela mwanangu takusorola. Sikushakupa kila kitu blaza. Hilo wakielewa. Chai jamani. Mimi hata hivi nyede mwangu. Ai. Mimi ni viatu vyangu jamani. Hela. Tuya. Hata hivyo viatu. Muone. Wizi wa kinjaa huo. Afu mwisho siku nitakuwa. Sawa. Kwa sababu ndio hii sikali hapo mwenyewe lewi hata mudi yenyewe shanitoka mke wangu sangranga vetu mimi ndio sasa sasa mimi sasa mimi simu zangu bwana wewe mtu bwana simu yangu hakuna hela hakuna unaniambia viatu vyako vya 300 ndio nyumbani viatu wewe gani simu yangu wewe gani sina hata mudi yenyewe tondoke kwanza mimi naselewa tondoke bwana mimi mbona mimi sendi sasa ndio kwa mudi gani tena sasa hizi mtu kushopika vipanga kwa vipi unafikiri na maumivu gani ndio nyumbani tu kala mimi ndo kazangu nyumbani bwana mimi ndio tondoke nyumbani kwangu kwanza Tondoka nyumbani. Kuna simu kuza naenda sasa. Tondoka nyumbani. Twende kwa nyumbani. Mimi ukanitoa hizi mudi. Bana nishavurugika, ushanichanganya akili, sielewi sifanyeje nini. Wewe. Vipi bama? Kwanza nikupongeze, nikupe, yani nikupe, yani wewe hivi. Afuwe jamaa kolo kweli. Sema alikuwa mbishi. Mwenzangu bila ile upanga. Jamaa nimepata kijasho mpaka mwenyewe nimeshiwa pozi yani.
Mtoto baba alivodinda pale. Alivodinda pale. Na kuja kutoa mimavi hapa. Nikasema mama sawa na. Ila nikusifu uko fast. Mara hiyo ushafika hapa. Cha hapo tumepitia kwa manani hapo kwa makinjenje hapa nimetokea. Sema wewe unazingua wewe. Yaani wewe kuntia mikofu kama unijui kweli jamani. Fikafu nini? Wewe uko ndaka jamaa jue. Uko ndaka jamaa jue. Hata kama mwanangu mashamba mpaka mashamba yote yanauma. Nitoka na kuangalia busu wako sije kuliona. Pale na kuomba busu afu naita masi yao. Ah, wewe ndio. Jamani. Ondoka hata hasa sikia. Hapa mdogo mdogo au vipi? Kwa vitu vyako au vipi? Sawa. Mimi yako kubali. Haya hapo. Sasa sikia kwangu. Hii ya kwangu. Mimi mwenye kwanza buku langu kwanza. Haya sawa. Nyeki pembeni. Haya, tuanze kugawana sasa. Hii yako. Sawa, haina shida. Hii unafahamu mtoto hakika una mambo mengi wewe. Sawa. Kupendeaga hapo. Fungua pochi sasa. Kupendeaga hapo. Mtoto upo vizuri. Hii naishi nayo sitaki kuangalia. Hii nipe tu. Au naomba wewe na Yanga wapi na hapo? Mimi namjua na mkubali kageri kishenzi kageri kapiga bodi tu pale. Yanga uta. Wewe ushachukua hiyo na mimi hii ya kwangu nitajua mwenyewe. Basi poa. Kama nitajua nitampana nini? Nitampana ni unani? Poa hivi. Mwana kitu. Ndio imeisha. Jana mmelenye na walina hata kitu. Mimi nikajua baba ili na vitu vya maana au mtoto tukoze kupata hela. Wewe ndio umenicholesha mwanangu nipeleka demo mimi mshikaji mwenyewe mna kichote yule. Ana mna kitu. Check. Haya, cheni kwa wapi? Shika hiyo malizane mwanangu. Ushasikia mimi sio mtoto mdogo, sawa? Hii pesa yangu. Hii hapa. Kwanza hapa ndo tushagawana. Alafu matishe tushagawana. Toa cheni. Ushasikia mimi ndo nilokupamisha inawezekana nini wewe eti cheni. Atatibu basi nayo usitaki kunichukulia kikombe vipi na una wewe nikusaule. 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 Kona tena kutoka kama na kosa watu wengine. Hivi hivi tupo tunaunuka navo. Kwa taarifa yako upate na kimoja. Wewe vipi? Ah! Unataka kujifanya unajua? Ah, njoo chukue. Na nilikuwa nitachapo chukua sasa chukua. Chukua! Ah! Na nakwambia nikija kukuta mimi nakusorora. Nakusorora maisha ni mwako koro. Unaona chukua mimi nimetoka Sigimbi kuja huko kutafuta. Nani sikuone? Koro wewe. Sasa hapo nenda wapi sasa mimi?